Kenya leo imeadhimisha sikukuu ya Madaraka kama unavyofahamu mtazamaji, lakini hii iko tofauti ikilinganishwa na miaka mingine kufuatia janga la corona. Mbali na sherehe iliyohudhuriwa na watu wachache, ikulu ya Nairobi, kaunti ya Kisii iliyokuwa imeratibiwa kuandaa sherehe hizi mwaka huu ilifuatilia tu kupitia runinga. Mama wa taifa Margaret Kenyatta na mkewe naibu wa rais Rachel Ruto walihudhuria hafla ya ikulu, ila wakati huu walikaa mbali na wageni wengine waliofika hapa. Wawili hao waliokaa umbali wa mita moja unusu walikuwa kwenye roshani ya ikulu, huku wengine akiwemo rais Uhuru Kenyatta wakikaa kwenye bustani la ikulu. Wanajeshi ambao kwa kawaida huwa kwa karibu mno wakati wa gwaride wakionekana kukaa umbali huku wamevalia maski. Haya yakiwa tu ni mabadiliko yaliyoletwa na janga la COVID-19. Rais Kenyatta akikagua gwaride la heshima akiwa umbali wa zaidi ya mita moja, huku viongozi wa kidini ambao huongoza kwa maombi wakipeperusha maombi hayo. Katika kaunti ya Kisii ambako sherehe hizo zilitarajiwa kuandaliwa mwaka huu, Gavana James Ongwae, viongozi kadhaa na wakazi wachache kutoka kaunti ya Kisii walifika katika uwanja huu kufuatilia hafla ya sherehe za Madaraka. Hata rais angekuja angalie si barabara zenye zimetengenezwa. Barabara zetu zilikuwa mbaya. Sasa kuja kwake hapa kulikuwa ni kwa maana sana. Imefanya hata mchi wetu wa Kisii umeng'ara. Hata ukienda kwa stadium imetengenezwa sawa sawa. Hali ilikuwa hii katikati mwa jiji la Nairobi, wakazi wakiwa katika shughuli za kawaida za kujitafutia riziki, runinga ambazo upeperusha hafla muhimu kama ya leo jijini zikiwa zimezimwa. Baadhi ya familia zikitumia muda wao leo kufika katika uga wa Uhuru na kupunga hewa. Bendera za taifa zilizowekwa nje ya makampuni na afisi za serikali zikiwa tu ndio ishara ya kuwa taifa linaadhimisha siku hii muhimu. Siku anajua leo ni holiday. Nimeshangaa kufika town napata hata banks zimefungwa. Uwanja wa Tunonoka ambako sherehe hizi huandaliwa uligeuzwa na kuwa soko baada ya kutokea kwa janga la corona. Wenyeji hapa waliendelea na shughuli zao za uchuuzi kama kawaida. Katika kaunti ya Vihiga, gavana wa kaunti hiyo alihutubia wanahabari bila umati na kutaka viongozi kuunga mkono ajenda za Rais Uhuru Kenyatta. Na katiba yetu ambayo tuko nayo sasa, tumemaliza miaka 10 na tumefika wakati ambao imekuwa wazi kwamba lazima tufanyie marekebisho. Kwingineko katika kaunti ya Trans Nzoia, kundi hili la kina dada lilijitolea na kuwanunulia zawadi zaidi ya watoto 500 wa kurandaranda mitaani kama njia ya kuadhimisha Madaraka huku taifa likikabiliwa na corona. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.